와. Oya. Oya, hii nyumba naiangalia mara mbili mbili bwana, ni bonge la nyumba yenyewe. Na wanani na bi. Umetisha sana. Hiyo ni bonge ya house. Ah, mazingira pale nje. Pale kwa nje ndani ya fence ni ndani. Unyona ikiangalia unasema wa. Wewe watu wameoa. Hebu angalia kuna vipi mbebe mbea pale kwa ajili ya mwanai. Unajua? Fence imetengenezwa na zile tata pale. Kiangalia sasa kwa ndani anavyowaka na zile tata za koti gold nini wewe. So poa mwanangu, bonge la house. Bonge la house. Nime appreciate. Nyumba kali. Nyumba kali. Ghorofa moja. Poa, so poa. Ye, nyumba ni kali sana, tutafute pesa na sisi siku moja tujenge kama yeye. Hebu jiangalie tu mwenyewe hapo, hebu jionee mwenyewe hiyo video hapo, jionee tu mwenyewe, jionee mwenyewe.